Karibu Filamu Darasa Tanzania. Filamu Darasa Tanzania ni programu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu mbalimbali kuhusiana na uelewa kuhusiana na utengenezaji pamoja na uandaaji wa filamu. Na programu hii inaletwa kwako nami Steven Mapunda kupitia channel ya Steven Mapunda Film. Unachotakiwa kufanya ni kulike, kusubscribe, kucomment na kuweza kualika watu mbalimbali na kushare na watu mbalimbali ili kuweza kushiriki pamoja nasi katika Filamu Darasa Tanzania. Katika kipindi kilichopita tuliweza kujadili kuhusiana na kitu kinaitwa post production. Katika post production pia tuliweza kuona makundi 8 ambayo yanapatikana katika post production. Ukihitaji kuyaona zaidi basi tafuta kipindi kilichopita uweze kuona katika vitu 8 vinavyopatikana katika post production ni vitu vya aina gani. Leo hii tunaingia katika distribution. Distribution ni nini? Distribution ni ile process ya kuweza kuifanya filamu ambayo imeandaliwa kuweza kuifikisha kwa jamii husika. Hii ni hali ya kufanya kitu wanaita publicity, kuweza kuisambaza filamu ili watu waweze kuiona na kuweza kupata kile kitu ambacho kilikuwa kimekusudiwa katika filamu husika. Kwa hii ni stage ya mwisho katika uandaaji wa filamu ambao ni distribution. Katika distribution sasa hapa tunaweza tukapata vipengele visivyopungua 4. Kipengele cha kwanza tunapata kuna kitu kinaitwa theater release, kuna kipengele cha pili kinaitwa DVD release, alafu kipengele cha tatu kinaitwa television release na kipengele cha 4 kinaitwa digital release. Kwa hivi ni vipengele vya muhimu sana katika distribution ambavyo tunatakiwa tuweze kuvizingatia sana. Hebu tuangalie kipengele cha kwanza ambacho kinaitwa theater release. Theater release ni nini? Ukumbuke kwamba upo katika Filamu Darasa Tanzania ambapo hapa unaweza kupata elimu mbalimbali. Unachotakiwa kufanya, hebu comment swali lako hapo chini ukiwa unataka kujua vitu mbalimbali vinavyohusiana na filamu. Hebu like, hebu comment, hebu subscribe, share na watu mbalimbali waweze kupata elimu hii ambayo inatolewa nami Steven Mapunda katika channel hii ya Steven Mapunda Film. Tunaendelea kuangalia vipengele ambavyo vinapatikana katika distribution na tukasema kipengele cha kwanza ni theater release. Hii ni hatua ambayo mara nyingi sana wenzetu ambao wenye industry iliyoendelea zaidi ya utengenezaji filamu wameweza kuitumia kwa muda mrefu na imeweza kuwasaidia sana. Kuna siku moja niliwahi kukutana na director mmoja aliwahi kuniambia tofauti ya filamu ambazo zinafanyika Afrika au Tanzania na filamu ambazo zinafanyika katika nchi zilizoendelea kama Ulaya, Hollywood na kadhalika. Kwamba kule kwenye distribution wana uwanja mkubwa sana wa kuweza kufanya biashara kuliko sisi. Ingawaje kwa sasa hivi industry yetu kidogo inaamka na kuweza kufuata zile procedures za kuweza kufanya distribution katika filamu. Kwa mfano tu ukiangalia kwa mfano Hollywood pale, Hollywood kama Hollywood yenyewe ina nyumba za sinema zisizopungua karibu 5,000. Kwa hiyo ukija kuangalia katika nyumba 5,000 zinazofanyika katika kudistribute movie, zile nyumba tu peke yake zinaweza kurudisha ile fedha ambayo imeweza kutumia katika bajeti ya filamu nzima. Lakini kwetu sisi je, hapa Tanzania tuna nyumba ngapi za sinema ambazo hizo nyumba za sinema tunaweza tukazitumia kama platform kwa filamu zetu za Tanzania kuweza kufanya release ya filamu zetu husika. Kwa hii ni kitu cha msingi sana na ni kitu ambacho tunatakiwa tukitolee macho na kuweza kukifanyia kazi. Kwa kwenye distribution kuna kitu kinaitwa theater release ambayo hii theater release kwa Tanzania naweza tukachukulia mfano kama maeneo mbalimbali ambapo kuna majumba ya sinema na sisi ni mashahidi, ni maeneo tofauti ya katikati ya mji yanaonyesha hizo sinema na tunaweza kuangalia sinema za nje, sinema za ndani na sinema za Afrika kiujumla tunaziona katika hizo nyumba za sinema. Ile tunapoenda kuangalia sinema imetoka, mnaenda katika nyumba ya sinema kwenda kuangalia. Ile ni procedure na hatua ya kufanya distribution. Na kitaalamu unashauriwa unapotengeneza filamu kabla hujaweza kuitoa katika mfumo mwingine wowote na kuweza kuwafikishia jamii, kwanza uweze kuitoa katika mfumo wa theater release. Kwa hiki ni kitu cha kwanza ambacho hata tasnia yetu ya filamu Tanzania kwa sasa naona kuna baadhi wanajaribu kufanya na tumeshuhudia kuna filamu mbalimbali zinaweza kuzinduliwa katika theater tofauti za hapa Tanzania. Hilo ni jambo zuri sana na hiyo ni procedure ambayo ipo katika
Distribution hiyo ni moja ya procedure ambayo ni ya kwanza kabisa ya theater release. Je, wewe una filamu yako, umepanga vipi kufanya distribution? Mimi nakushauri anza kutengeneza theater release. Na mimi ningekuwa mshauri wako mkubwa zaidi kuweza kushauri unawezaje kutengeneza theater release. Utapeleka kwenye nyumba ya sinema? Hapo ulipo mtaani kwako. Hebu jaribu kutengeneza mazingira ya kwamba watu waweze kujua nini unakifanya. Alafu baada ukikamilisha hapo, jaribu kuorganize kwamba jamani, mimi nina filamu yangu nataka niifanyie theater release. Unatafuta eneo fulani, hilo eneo fanya promotion, jaribu kualika marafiki, ndugu, watu wako wa karibu waweze kukusupport, uweze kufanya hicho kitu. Kupitia hao watakuwa ambassador kwa watu wengi ambao watakuwa bado hawajaiona hiyo filamu. Inawezekana pia ndio ikawa hatua yako wewe kuweza kufanya distribution ya filamu yako husika. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni theater release. Hatua ya pili ambayo inapatikana katika distribution, hii tunaita DVD release. DVD release ndio hii mfumo ambao ndio tumeuzoea kwa Tanzania kwa muda mrefu sana. Tulikuwa tukifanya sinema zetu tukitegemea kwamba tuweze kubani CD na tuweze kufanya distribution. Kwa hii ni mfumo ambao hata huwezi kuuelezea sana kwa sababu ndio mfumo ambao tumeuelewa na mfumo ambao tumeufanyia kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumesema katika distribution kuna vipengele ambavyo vinazaliwa, ambacho kipengele cha kwanza tukasema kuna kitu kinaitwa theater release, kipengele cha pili DVD release, na kipengele cha tatu ni TV release, television release. Hii television release ni nini? Television release ni ile hali ya kuweza kusambaza filamu yako au kuifikisha filamu yako kwa jamii kwa njia ya televisheni. Kwa mfano kwamba wewe umetengeneza filamu yako, sasa hii filamu unaamua kwamba uweze kupeleka kwa jamii, ndipo unapoenda katika makampuni ambayo yanaonyesha kuna makampuni mbalimbali ambayo yanaonyesha sinema. Unaenda pale unasema mimi na filamu yangu ipo ya mfumo huu na nahitaji kuweza kuirelease. Kwa wale utapokubaliana nao watakapoanza kuionyesha filamu yako, basi hiyo pia ni njia ya kufanya distribution ya filamu yako, kwa sababu mtakuwa na makubaliano, mtakuwa na mkataba na malipo yatafanyika. Kwa hiyo hapo umefanya distribution kwa njia ya television, tunaita television release. Hii ni njia ya tatu ya kuweza kufanya distribution katika filamu yako husika. Njia ya nne ya kuweza kufanya distribution, hii tunaita digital platform release. Digital platform release hii ni njia ambayo inatumika katika kufanya distribution. Digital platform release ni nini? Hii sasa hii ni mfumo ule wa kuweza kufanya distribution filamu yako kwa njia ya mitandao. Unaweza ukatumia mitandao mbalimbali. Kuna mitandao mingi ambayo inatumika katika kufanya distribution. Na hiyo mitandao sasa unapoitumia kwa ajili ya kuweza kuisambaza filamu yako, hiyo njia tunaita digital platform release. Kwa hiyo hii pia ni njia ambayo inatumika na kuweza kuleta pesa kwa mwandaaji na kuweza kuleta faida katika filamu husika. Hapa tunaangalia kuhusiana na distribution. Na distribution tumejadili kupitia filamu darasa kwenye channel ya Steven Mapunda Film. Hebu like, subscribe, comment, alika watu mbalimbali waweze kuweza kufuatilia masomo haya ili iweze kuleta faida na kuweza kuleta mapinduzi makubwa katika tasnia yetu hii ya filamu. Leo tuko tunaangalia distribution, na katika distribution tukapata kuna vipengele vinne ambavyo vinatumika katika kuweza kufanya distribution. Kipengele cha kwanza tukasema theater release. Theater release ni kitu cha msingi sana ambacho unatakiwa ukizingatie wewe kama producer, wewe kama msanii, wewe kama mdau wa filamu ambaye unahitaji kupata faida kupitia hiyo filamu. Kipengele cha pili tukasema DVD release. Kipengele cha tatu tukasema television release. Kipengele cha nne tukasema digital platform release. Hivi ni vipengele vinne vya muhimu sana kuweza kuvizingatia. Na katika distribution Filamu Darasa Tanzania tukaweza kutengeneza maumbo makuu matatu. Maumbo makuu matatu tukayapa jina la kwanza kabisa la juu kabisa, tukasema hili jina tutaita filamu biashara. Filamu biashara. Sasa filamu biashara tukasema kwamba hii filamu biashara ina makundi makuu matatu ya kuzingatia. Kundi la kwanza ni manufacture, kundi la pili ni distribution, na kundi la tatu ni consumer.
Hii manufacture ni nini? Manufacture kwamba utengenezaji, utayarishaji na uumbaji wa hiyo kitu. Hiki ndio kipo katika kipengele cha kwanza kabisa, na kipengele cha pili kipo kama sehemu ya usambazaji ambao ni distribution, na kipengele cha mwisho kabisa kama consumer, kwa mlaji au mtumiaji au mtazamaji au mdau wa filamu. Mtu yote ambaye anafanya filamu kwa lengo la biashara lazima haya makundi matatu uweze kuyazingatia, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akatengeneza filamu lakini filamu yake ipo kwa ajili ya kutazama yeye na familia yake, au ipo kwa ajili ya yeye kujifurahisha na si kwa ajili ya watu. Lakini kama unafanya biashara ya kuhusiana na filamu, lazima haya mambo matatu yahusike: manufacture, distribution pamoja na consumer. Filamu Darasa Tanzania tumewasha.